Na moja kwa moja na kwenda moja kwa moja kwake Collins Shitiabai ili aweze kutueleza yale ambayo yanaendelea kuhusiana na visa kadhaa vya ukatili wa kijinsia ambao tutaweza kuzungumzia kwamba kuna visa kadhaa vya ukatili wa kijinsia dhulma za mapenzi na mimba za mapema ndio vitu ambavyo vimeweza kuwanyima usingizi sana ndiposa wakereketwa masuala ya sheria kaunti ya Trans Nzoia wameweza kuamua wapendekeze adhabu kali kwa watakaopatikana na hatia hiyo ili kupunguza vifo hivyo katika jamii. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, Collins Shitiabai, bismillah. Rashid, ni kweli kabisa visa hivyo vimeongezeka katika kaunti ya Trans Nzoia na wakereketwa ama wataalamu wa kisheria wanasema kwamba huenda ile adhabu ambayo imewekwa ya kuweza kutoa kifungo ama kutoa faini ni adhabu ya chini sana ndiposa watu katika eneo hili hawaogopi kuendelea kutekeleza visa vya dhulma za kimapenzi na pia mimba za mapema. Hivyo basi wanataka serikali na pia wale vitengo vya sheria kukuja pamoja na kuhakikisha kwamba wanaketi chini na kuweka sheria kali dhidi ya masuala hayo ili kupunguza visa vya mimba vya mapema katika eneo hili. Ndazungumza na mmoja wa mkereketwa wa kisheria katika kaunti ya Trans Nzoia atuelezee je azma yake ni ipi na yeye kama mkereketwa wa kisheria anatoa wosia gani ama anachukua hatua gani ili kuharakisha kwamba sheria hiyo inawekwa sheria kali ya kuweza kuzuia ama kudhibiti mimba za mapema na dhulma za kijinsia katika eneo hili kaunti ya Trans Nzoia na pia taifa la Kenya kwa ujumla. Hebu tuambie umeweka mikakati gani? Mikakati ya swa nimepeleka motion kwenye ni parliament ya Kenya kujaribu kubadili umri wa consent kutoka miaka 18 hadi miaka 23. Tukitazama mwanadada ama mwanadada wa chini ya miaka 23 yuko vulnerable na kuna watu wengi wanamnyemelea aswa akizingatia mambo ya umaskini. So ningependa huyu mswada iweke sheria kali to amend the sexual act, tuongeze kifungo cha 11A inayosema mtu yote ambaye ana umri zaidi ya miaka 40 kumnyemelea ama kumtafuta msichana wa kike ama wa kiume, kwa njia nyingi tunasema sponsors, anafaa kuchukuliwa hatua na atozwe faini ya shilingi 1500 ama afungwe miaka 10. Haya, kuna kifungo kingine cha indecent act iko pia katika sexual offenses act ambayo ilibuniwa na mwanasheria mkuu Bi Njoki Ndungu. Mimi ningependa parliament wajadili mswada huu na tuweze kuwachunga watoto wetu kwa sababu tunapata wana mimba za mapema inakuwa nyingi na wanaumia sana watoto wetu. Je, utuambie unasema wale masponsor ndio mnataka kuwalenga zaidi. Tunaangalia kwamba labda ni umaskini ndio umechangia pakubwa swala hili. Pia katika mswada wako ambao umepeleka katika bunge la kitaifa inalenga kuangaliaje masuala ya umaskini ndiposa wale wasichana wasiweze kuingia katika mimba za mapema ama dhulma za kijinsia kwa sababu ya umaskini. Umasikini ni janga kuu la kitaifa. Na hiyo ningesema ni serikali kuu inaweza kujadili mambo. Serikali za majimbo zitafute watoto wetu kazi. Watu wakapata kazi na wapate mafunzo watajiepusha na ngono ya mapema. Sasa mswada wako haulengi kuangalia swala hilo? Mswada wangu unalenga kuangalia swala hilo kwa sababu itatoa hukumu kali. Kwa sababu watu wakubwa wataogopa. Ukifanya tendo hili kuna kitu cha kufunga pahali na tutaweza kupunguza. Tunapata siku hizi kuna wanadada wengi hawana wako na watoto lakini hawana mababa, na hiyo hasa ni kuongeza shida juu ya shida nyingine. Wewe uliweza kuwafikiaje kwa umri wa miaka 40 kwa sababu umesema unataka sheria hiyo iweze kuwachukulia hatua wale wanaume ambao wako na umri wa miaka 40 na wanadhulumu kimapenzi watu walio chini ya umri wa miaka 23. Ulifikiaje umri wa miaka 40? Sio wanaume pekee, pia jinsia, pia wanadada. Kuna wanadada waambiwa wako na umri, tuseme umri kuu, kumchekea advantage mtoto mdogo ni vibaya, inakera. Yeah. Sasa ni sheria ambayo inakata pande zote mbili. Ni sheria inakata pande zote mbili. Either wewe ni mwanadada unataka kumdhulumu mtoto mdogo ama wewe ni mwanaume unataka kumdhulumu msichana mdogo.
Je, unaweza kutueleza takwimu kidogo katika kaunti ya Trans Nzoia, wale ambao wanadhulumiwa, wale ambao wanapata mimba za mapema, takwimu inaonyesha inapanda ama inashuka? Takwimu inapanda sana. Na katika hii kaunti ya Trans Nzoia, tunasema ni umaskini imetukiri. Na mimi ningependa pia kuomba kwa viongozi wetu wa Trans Nzoia, tujaribu kuchunguza na tujaribu kusaidia hii mambo. Na pia viongozi wa security kama bana commissioner ajaribu naye na machifu wajaribu kuleta mijadala katika vijiji kwa ili kuwaeleza watu na kuhamasisha watu mambo ya ngono ya mapema. Sheria yako inalenga kuwachukulia hatua wale ambao wanawadhulumu. Swali langu la mwisho hili, je, kuna wazazi pia wanatelekeza kuwalea wanao vizuri? Wazazi pia wako na alao katika sheria hiyo? Wazazi aswa hao ndio changamoto kuu, kwa sababu utamzaa mtoto na utaki kumchunga mtoto wako, utamzaa mtoto na utaki kumshughulikia ili kumpatia malezi bora. So mzazi anayetekeleza, anayekuwa careless, sheria za sasa ina protect mtoto na anaweza chukuliwa hatua. Yeah, asante. Ni mkereketwa wa masuala ya kisheria hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo anasema kwamba tayari ametoa ombi kwa bunge la kitaifa ili kuweza kupitiza sheria yake ambayo anasema kwamba umri ya ule mtoto ama mtu ambaye inapaswa aweze kushiriki katika ngono iweze kupandishwa kutoka miaka 18 hadi 23, na anasema kwamba analenga pia wale ambao wanawadhulumu watoto ama wanawadhulumu watu walio na chini ya umri wa miaka 23 ambao wako na miaka 40 pia waweze kuchukuliwa hatua kali na sheria iweze kukazwa kamba, ama wale masponsor waweze kujipata pabaya. Inasemekana kwamba sio masponsor tu wanaume, pia masponsor, kuna wale masponsor ambao ni wanawake na wanaonyemelea wale wavulana walio na umri mdogo, hivyo basi waweze kuchukulia hatua ndiposa mimba za mapema katika kaunti ya Trans Nzoia na dhulma za kijinsia ziweze kupungua, sio tu katika kaunti ya Trans Nzoia, pia katika taifa la Kenya. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid Abdalla. Na mshukrani sana wa Collins Shitiabai kwa hilo. Nafikiri ni hatua za kimsingi, manake viongozi wa kesho ndio hawa, na kama atakuwa wanadhulumiwa kwa njia moja ama nyingine, hatuwezi kuwa na maendeleo kwa njia moja ama nyingine.